pale kura inakucha kuje kupigiwa kura na fuzi nani. We understand that nonsense very well. Let me tell you the truth. Na muende muambie wale kwa sababu wanajulikana, muwaeleze hivi. Muwaeleze hivi pole pole. We will not accept to hurt wananchi because of these political positions. So I've asked the camp security team. Hey, camp commissioner, na yule mudi yako ya polisi. Tafuta wale watu tuwakamate wote. We take them to court. Tuwapeleke kwa sheria. Tu ambao wanataka kuzumbua wananchi hapa na mambo ya usiku, tunaenda kubeba watu sijui kutoka wapi, upeleke wapi, upiganishe sijui nani, wewe kambi wapi. We will not accept that, let me tell you. Wakati naambianga watu, we are prepared to ensure that the electoral process goes peacefully, that's what I mean. Tunaelewa hii maneno yote. We have the intelligence, the information on what is happening. It will not happen. Yule muambie, wanajulikana na mnajua wengine hao watu. Tuzijifanye ndio tujui, wakati mwingine unajua watu wanasema tujui. Wale machifu mko hapa mnajua hao watu. Ndio wanaongeana na nini. Mwambie hatuwezi kukubali maneno kama hayo. This is a free country. Why would you do that? Kama wewe unataka mambo yako ya kura, you are free 24/7. Ongea na mtu yule unataka, pembeleza watu pole pole wakupigie kura. Kuna haja kupiga mtu. Na ni haki yako. There is, you don't even need our permission as government to campaign. It's your democratic right. Move around peacefully 24/7. Ongea na watu pole pole, weka watu pamoja, nini. Lakini kupiga watu, eti organize gangs, upige watu so that you intimidate them, that we cannot accept. Lazima tuhakikishe kwamba we keep peace and we ensure that the country is peaceful for all of us. Because as you all know, wale ambao umeona hii maneno, unajua. These things come and go. Leo tunachagua hivi, kule kwingine tunachagua kule hivi, tunachagua kule kwingine hivi, na nchi inaendelea mbele. Kwa nini tupigane? Tuumize wananchi? Eti uende kutafuta watu kuleta na mroli upige wale watoke huku ili hao wakae huku. Tukianza kuregister kura, uanze kuregister wale. Tusifanye maneno kama haya tafadhali. Tunakueleza kwa upole kwanza. Lakini sasa, wananchi, hata nyinyi mnaweza kutuunga mkono. Ikishindikana na ikibidi, tutafanya kazi ile serikali inatakiwa kufanya. Ama namna gani? Namna hiyo, lazima tuweke usalama.